kaja hapa Bagani mtaa hapa street. Mtaa ule kila saa pale ndo wa chini babake alikuwa na kapanga hoteli. Gorofa yani. Hicho uliniambia kile ulisema mwindi ulipigwa, kuja sema umepigwa kwa sababu gani? Chupa jamaa alikuja katika tebu yangu na chakula zangu akana force kunya bia yangu. Mimi namkataza mshikaji mbaya. Nikataza. Kwa nini kilikuwa bia tu? Bia tu, naambia vipi wewe? Wewe na mimi tuna share kama unachukua bia. Basi mama bwana. Katika afika ugomvi mimi nikakataa ule ugomvi. Ukataa mimi nikabadilika. Kubadilika kwa ya mizunguka nipo very power fulani. Yule jamaa nikamwona kashuka. Kama dogo sana. Sasa nikamwambia nimefika sana kama bia hii. Kachupa hii hapa. From mrefu sana mfupi. Lakini kashuka kama chupa bia, kama chupa maji. Afu mimi yani kirefu mrefu kimwili wake mkubwa lakini alikuwa mdogo ghafla. Afu nikamwona mtu mmoja mweusi sana. Sasa mimi sijui mimi kidogo chuoni mtepeleka nimechukua na imani. Kumbe ile ilikuwa ni riski au ni Mwenyezi Mungu alikuwa analetea baraka kitu fulani. Sijui ndugu yangu cha kupata mimi kuitoa katika maisha yangu. Yaani kwa nafanya chochote kile, yaani kuna uwezo yaani kupata chochote, kumuua hata kumchinja chochote uko na uwezo. Kwa jamaa alikuwa shatulia hata. Yaani Mwenyezi Mungu kashanipatia nguvu moja ajabu. Mimi baada ya kuimani kurudia nikaacha kufanya vile na nikafanya kama ushiti. Yule jamaa baadaye nikampa kama nikageuka pale katika meza yangu. Mwenyezi Mungu naye akampa kama ufunguo kashtuka akaogopa akautana vile. Unajua mimi nilikuwa kama malaika kama vile mtoka juu pale mabawa. Kwa hiyo baada ya kurudi vile akakabadilika adui kwangu mimi. Sasa hii jamaa kwa chupa jamaa yani kabadilika na kuala mawazo. Na jamaa kaniona jinsi nilivyo, yani ni mchafu zaidi, yani muona yani maana kaingia. Kwa hiyo akachukua chupa yangu mimi ambayo kwa pombe. Mimi sina ile nimekaa na geuka naangalia potebo yule anipiga. Kani kaja kwa nyuma paka kupiga nayo chupa. Sema Mwenyezi Mungu kamnani mimi kwa vile wakaja kukosa bonge amebounce akanikamata utakutoa nje, lakini akashindwa. Wawili wameshindwa. Baada ya kuomba msamaha tuka nje, sijali nilivizie kwa nje, nikatoka nje nikakaa. Hapo damu zinatoka ya sana. Nikakaa nje nikakutana na Metropolisi captain kwa nani tatu. Akutana Fosmenti. Magari Fosmenti nakutana polisi kawaida. Wote kubwa ilikuwa siku ya Jumamosi hiyo. Umeona mwanangu Alhamisi. Wajua siku Alhamisi tarehe 1 pale. Unajua mwanangu ni siku moja mbaya sana kwa South Africa hii. Inakuwa ni siku moja ajabu sana. Siku moja mavumba ile mbaya mwanangu. Mwanangu. Basi kuniona kaniambia vipi? Nikamwambia kuna janga nipiga chupa bila mpango. Kisha nini ngambia kisha mimi sikijui. Unaweza kumumudu ngambia naweza. Kwa hiyo vipi? Piga simu na hospitali au tupige kwanza muumize. Nikamwambia Manyeli, bwana mimi nimuumize kwanza. Akama utaweza kumuumiza jitu hivyo ngambia butterfly. Basi nakaa na mbona mshikaji anashuka katika magari kwa floor ya kwanza club. Anakuja chini. Hajafika chini. Nikamwambia Manyeli yule pale anambia poa. Wamefika kwenye gari wafungwa vyo. Basi upande nikajificha katika ukuta pamoja wewe nikajificha basi pap oya anakuja tu mwanangu ninampiga teke hili kaenda chini kuna chini sana nguvu ule mkubwa anataka kuinuka nikapiga lingine la kifua nikamlegeza nikapiga lingine la kifua nikamlegeza nikamkalia tumboni mama yake nikamiko vidole vangu vionaje hivi nikavingiza kwenye macho pap umemtoboa macho ya kwa babake
Umemtoboa macho. Uuliza yani Cape Town nzima unajua. Story mimi nilisikiaje afu sasa hilo jina wanatumia lingine. Cape Town nzima unajua, hamna mtu asiyojua. Ukamtoa macho. Macho tena. Jamaa alikuwa anatoka nchi gani? Mbongo, sema anatokea Mtwara huko. Chamba. Na yupo mpaka sasa hivi Cape Town. Adedi kaenda Bongo, Adedi ndio. Kwa hiyo issue ya macho. Bongo doga fresh. Sasa mimi sio jicho moja sioni. Kwa hiyo jicho moja umemtoa wote mawili. Haoni kabisa. Hapa yuko anatembea na watu wanaongea sana. Bwana mtali close. Close. Kwa hiyo kaenda kufia Bongo. So poa kaka. Haina noma mwanangu, mimi nashukuru kwa leo, nashukuru kwa kampani yako, nadhani umeenjoy. Nashukuru wewe mwanangu. Sababu kubwa. Bwana mimi nitaendelea kukumonitor, mimi nipo hapa nitakuwa napita pale Dele, sababu unajua uko wapi, tutakuwa na nani, ushaona bwana, nitakuwa napita mimi pale. Kwa Salma pale nadhani pale ndo kuna msoso, kuna chapati zako. Mfuko nimeweka pale mchukuliwa mfuko hapa. Kwa Salma pale tayari kuna msoso wako nini, kwa unaweza kaenda muda wote, chapati zako umeacha chapati pale. Na kuchukua na uzaji chapati. Sasa pale imebaki utaenda kumchapati sana nani. Kana mazaga mengine mwanangu tanani. Mimi nimekupa hivyo nataka nikumwone niangalie. Nikiendelea kuziona mpaka naondoka nitakuachia mazaga kibao. Naaminia. Sema ndugu wangu anaangalia chochote kitu bwana unakifukoni bwana. Mimi nitakuachia chochote kitu lakini sikupi hela nyingi sababu unajua unavuta. Wewe unataka bei gani? Mimi sio kukwambia, sema mwenyewe mtu mzima mwanangu. Sikupi hela nyingi, yani sikupi kuanzia 200, sikupi kuanzia 200 sababu unajua unavuta. Usiogope. Sababu wewe unapokuwa na hela dodozi inakuwa